Karibu kwenye taarifa kamili, mtazamaji. Mie ni wako Andrine Kilemi. Rais William Ruto amewasili nchini Burundi katika kongamano la 23 la jumuiya ya soko la pamoja la mashariki na kusini mwa Afrika, COMESA. Rais William Ruto alipokelewa na waziri wa masuala ya kigeni na maendeleo ya jumuiya Burundi, Albert Shingiro. Zaidi ya wawakilishi 400 kutoka mashirika ya kibinafsi, wanabiashara wadogo, wabunifu wa sera na mashirika ya kijamii wanahudhuria kongamano hilo. Mkutano wa Bujumbura utaangazia ukuaji wa ukanda kupitia maendeleo na kuimarisha kilimo, uchimbaji wa madini na utalii. Na tume ya maadili na kukabili ufisadi